kati ya miteremko ya mlima Kenya upande wa magharibi na mto Tana wa juu upande wa mashariki, kaunti ya Tharaka Nithi. Katika makala ya Huku Kwetu, ripota wetu John Javar Kiania anatuchorea taswira kuhusu jamii hiyo na tamaduni zake. Ni kabila linalozungumza Kibantu nchini Kenya, ambapo ni jamii ndogo ya Meru na asili yao imeunganishwa na utamaduni ya jamii ya Chuka, Mwembe, Mentiti, Gani na Igembe. Mundo wa kijamii wa Tharaka umegemezwa kwenye mfumo wa ukoo, washiriki wa rika fulani waliotahiriwa kwa wakati mmoja na walipewa vio katika vikundi vya umri, kama anavyotuarifu mzee Alphonse Kamwara, ambaye ni mmoja wa viongozi wa baraza la wazee wa Njuri Ncheke. Klani ya Tharaka, klani yenyewe ni 28. Kama mimi mtu wa nani, klani hiyo ya kwetu inaitwa Ngimo. Ya bana wa mtu akandakame. Ule ni kama mtoto yangu. Na wengine wanajaribu, wengine wakapotea. Ndoa ilikuwa sherehe muhimu na ndefu kwa jamii ya Tharaka. Kijana anayetaka kuwa alitakiwa kuwajulisha wazazi kuhusu wazo hilo, kisha wazazi wa kijana wanapeleka aina ya pombe ya kiasili inayojulikana kama oki, kumaanisha asali, kwa wazazi wa msichana, na iwapo wazazi watapokea, kijana alikuwa huru kuanza uchumba. Kwa jamii hii, kijana haruhusiwi hadi sasa kuwa kwa ukoo wake, kwani kuna madhara yake yanayotokana na jambo hilo. Mbio ongeze zaidi, hakuna mtu anastahili kuoa mtu ya klani yake. Tunasema Tharaka hawezi oa mudhambi, kwa sababu ni kisiaro na istahili. Mudharaka hawezi oa mtu kutoka Gembe Ntuneni, kwa sababu ni watu yetu. Lakini kama ni ile atakuwa maybe wameibiana kwa njia kabura, sababu iko kuibiana kwa njia, msichana na kijana wanaibiana kwa njia, unaona sasa. Hiyo yote ina reflect kwa huyu mwisi, unaona ile mbuzi ile mbuzi yetu litoroka, sababu msichana kwa anaitwa mtu, alikuwa anaitwa mbuzi. So huyu mtu ndiye aliokota, kumaanisha hiyo kambuzi kako kwa. So wakati wataenda walipoti hiyo kitu waelewe, watapangiwa na wazee ya hiyo mboma wameenda kuona. Pombe ya oki pia ilitengenezwa kwa ajili ya wazee kunywa kipindi ambacho wanatatua mizozo mbalimbali ya kijamii. Kirani mwe siku hizi wanaoana, lakini huwa kitu tunajua iko abomination katikati hapo, iko ile ana tawakamata katikati ya maisha yao yote mpaka mwisho wa maisha, iko rane takamata hiyo watu wawili wamezaana, sababu ni ukoo mmoja. So hiyo ni bliga Kitharaka. Katika suala la kutatua mizozo hiyo, mti wa mugumo ulitumika na wazee hao kama eneo maalum la kushughulikia mizozo hiyo, na mti huo ulikuwa umetengwa kwa ajili ya masuala hayo. No. Chini ya mugumo imeishi ikikaa wazee. Na makezi kubwa ile mti ambayo hata ukiangalia ukimaliza utaangalia nyuma yetu, unakuta iko na matawi green. So wakati iko kiangazi ni mti ya maana, watu wanakaa pale na watatua shida. So ni miti ni kama court. Jamii ya Tharaka imekuwa kivutio kikubwa cha nyimbo za zamani ambazo hufanyika eneo la Uraget ili kuvutia utalii kwenye mbuga ya wanyama ya Meru. The purpose for this festival is to promote our tourism sector so that the Tharaka Nithi people can benefit from the tourism, making money and opening up the Uraget gate to the Meru National Park. Aidha, utamaduni huo umeonekana kudidimia kila kuchao kutokana pia na athari ya masomo, kwani rika nyingi zimekosa mafunzo muhimu kutoka kwa jamii hiyo. Hali sawa na hiyo ikiathiri upande wa vyakula na lishe, kwani kuna ongezeko la magonjwa mengi baada ya kizazi kikukosa kula vyakula vya kizamani. Sasa hiyo maneno ya nguvu ya wanaume pia wanapeangwa na kasaba, hiyo ingine yams ngekwa nayo pia ni mzuri sana. Mandizi pia, ndizi inakuwa na nguvu mwilini. Huko zamani tulikuwa watoto walikuwa wanalewa na hiyo ndizi, mandizi, na hao watoto wa zamani wakuwa wanaendanga hospitali. Nikiarifia TV 47 kutoka kaunti ya Tharaka Nithi,
Makala ya Huku Kwetu, jina langu ni John Javakiania.